na kenza tarajushi na recharge hata ije 5 ngojo hoto charge nzima ije ze telefoni za nyimeni zinizulona rongozi njina bluetooth na rongozi nji zinizo utabika ho charge witsina na telefoni wala wa alumra ko charge vitre chazim telefoni zulona bagage rongozi njina memory zo uhomo charge basi subhanallah yemna yun minute le mona yakou begi valaila de machine lo wonsi bloke telefoni ka utizimi itizimi i bloke ukaitizie ze rongozi birao subhanallah lazim ono batukuf subhanallah lazim aizo banda ratimis na bona kawona ze rongozo pia za fiche eza jiripia ukawaka yun minute ibegi e maana ikahanza izimire jijet jije subhanallah lazim watubule la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim nareza tubu watukufu revele eza jiriabo ndazibi bu watukufu waislamu wa imani wa jamalif na mahabba waislamu wa khairi wa baraka nareza tu eza jiri ndazi ngasi omzalo hamtume basi mzadze wa mtume ngurambio nrongo ikawo ngizo muhimu gabotsa wala hula watungo hamba ukana sabegi kamata tambandongo vanu ibegiyo mimi edarasange dawo ndo normali mtajamritini ya ukasa begi baka bata tambandongo vanu ibegiyo yonge begi uhaho mrati jotongeza rijari disi edarasa rimenye ikange begiyo yotu afishe vanu hangu no wanruwa uye ngamwanao harumwa yifiye Facebook ya afishe 2000 and 2700 person ya wekange begiyo watojo bunguza uwanruwao wasihe wonti hayuzo watijoka mru ibegi uhahe hajariti ni ya problemu tujuanzani diseze mashini zinu haja harimengelea. Na mkeravi, buwatukufu bazinu mashini rumi ya special, ekaibego hamru, mru ya deconnect ya njie. Ya tijihariti ni operasyon na mba huma harima komateri sabegi, tujuanisaze mashini ijo menyaze nrongo. Hauke mashini uyoyo unengejo unambia ukange bege. Numero 2 ngamjowo na isa ibunguza o wanrubanu deja nga nyu 2700 monomo afishe ya kabata tumtsima ya bunguza eyabonge begiyonda kabata tamru ya bunguza eyabonge begiyonda buwatukufu aiso namkeradi mtujo huja mritinia mushkila mritinia mbahuma ikange begiyo hamru mru ya keradi ya deconnect ya ruditse na ya rejei mrati johuja harimenyelea hatuongeza tishanje connection hatuongeza ze habari zende nai aizo na rezatu bismillah aizo ngarendao mrati retini mba huma haukabesho mru mbange begewo minti na uzia mpaka hune mashini ya mbange begewo minti na uzia besho mru hanzi hako manteri jana hambasa begi minti na uzia aiba byumru na juwendo sina uzia mpake mashini hun inambia ukanga bobek ike mashini ke jam abo wode mru nge bege rekawa raru rekawane yonfera hawo na ibek fundi na renzatu esheleye o wakati mtume sallallahu alayhi wasallam hasangu zalo basi mtume sallallahu alayhi wasallam boyazalo rahamtu meye jazalo eza jirinda zibi, rahamtume ya jazalu. Mzadzi amina hadweishi ya sauti ila, yidoma mbia, ukana ye mwana ya juka humzaya, ya mkaze Muhammad. Nguishi ya sauti, ya dumrongoza, ye mwana wa muhamili uo, ye mwana ulona ye humbani uo, eka usangu mzaya ganzo umnikele zina lambo awo Muhammad. Allahu akbar. Mnikele zina lihiru awo Muhammad. Lizina liloha Mungu. Linu livumbulo harimwe tauratane inji. Basi ngu isha awo mzadzamu tumea lo grosesi. Ngu isha wangu mrongo za awo. Wadungu mamyuka emana uo mrumpara Muhammad. Ala fardi tano wakatalo ni grosses ngudwa wona maja. Hauka ngudwa wona fijo la nuru na wenje. Unishiawo ledaho. We unishiawo nze hata we unishia zenti zilo hule. Nga unishiawo yenti ya Rusi. Unishia zenti za Shami. Yonde za Irakine za Ira. Yamba ndi Fursi. Mwenje udunguru hako da honi hae. We unika hata zenti za hule ngudwa wono mwenje hule.
yeishia wanruwe mrongozoka emwana ujoka humzaya uo mrumpara Muhammad. Subhanallah ilazim. Zija ye masihu mtume ya jawu ya zalwa ya alfajiri. Eza jirindazi. Mzaza hatu amina wa mwokana. Amina ngwelezo ukana. Kajatabiha ya grosesi ya hake. Kajawona tabu. Kajawona problem. Kajawona mushkila. Ya grosesi ya hake na mtume hayesh. Harimwa furaha. Hayesh. Harimara. Hayesh watinatamu wala dure. Basi wa usiku mtume ya jao. Ya jaya zalo. Mtume alaihi salatu wa salam. Mjouni samihi mna yun minuit. Nitowe. Mjouni samihi wala mbange begewo. Mtutaha. Wake mrajantine mushkila wana basa. Bismillah. Haya. Gebegeo. Aya, ya wabasa, ngari mtolea unino wabasa. Aya, bismillah. Aya, bismillah. Narenzatu. Bismillah, narenzatu. Abaha inu, arisari mshanje ya ni koneksyo, ya ukabati nde mashine. Hunu kabati mushkila. Timshanje ya ni koneksyo abaha. Bismillah. Simnikani connection roche. Ababasa, tiapie hunu, tenjeze pisansi yake connection harimwe machine. Ay, abasa tenanga mtu hamba tijiji. Tsapie machine, tenjeza ye pisansi. Wakamruju haenjeze pisansi harimwe machine. Tisa tsapie yenjeze pisansi. Ababasa kamruwe connection ya mruketu henda ibegi, nende ya ilati. Yemana sa tenjeza ye pisansi ya ye koneksyo ye mashini uyu isa yenjeza. Hawa basa kabajabidi mbaba hanu yibegi. Ya wonyo ntipia kabati mbaba hanu wabidi ye telefoni yibegi. Haukati apie mashini yenjeza pisansi ya koneksyo plusi hatowalo na zewiko. Hatowalo na zewiko ya wibidi yendenro mana tenjeze pisansi. Ya haina ulo na wiku. Ika ye pisansi kaija njeza. Ye koneksu ya hako yendanro. Ya umru na ilate. Ye wiko iyo. Babo uwe shetwani. Gwanzo ya menye ze khabari za mtume. Warisifuo mtume. Ze khabari mtume ya kauzalwa. Haizo uwe shetwani gwanzo. Ya timbihanyo. Ya timsajaja. Ya menye ze khabari za mtume. Hauka shetwani ye kanjaisi ye mtume ya zalwa ho. Hauka ngarajoka uweneza hunda mtume. Wakatia weza hunda shetwani. Ye mtume ya kauzalwa ngarajoka ziwona. Uwendo usiku shetwani ya kutabiha tena. Na usiku ya utabiho usiku mtume ya zalo. Ya utabiho usiku wa arafa aizo. Na usiku wa henkodu ya bado. Ya wabasa ekam. Ye telefoni ya he koneksu kejenda. Ukata njeze pisase mashini. Ini uhenjeza pisase koneksu. Sete njeza pia. Awabasa haina ulo na wiko. Ibidi yende. Bade kamrunge na telefoni ya marambo. Au mna telefoni wa mahunzi. Au mna telefoni wa mswalata. Au basi wakati yu na juhe ya trawe. Yende ya lali. Na renzatu. Eza jirinezi, mtaza mtume wakati ya kahuja ya zaye mtume. Ye masihu yala ushelewa watasi wa alfajiri. Ne ushelewa wa alfajiri. Ye masanamu ya kaduniani ya ubonzi. Masanamu. Waka mahala wadoka mro, wado abudiwa uzimiha. No mro wako japaro zimiha milkatsa. Mro hamadzaha. Nile kwamba volkan. Womro wadzaha. Alafu zenti zaira iho ava. Wado abudia wa mro huo. Kaujapa roziniha maha 1140. Nyo hama volkan. Kekelila rilo niyoko mori. Ila yuko hama wandelezaha. Lalo kalizimiha maha nmenji. Basibu alfajiri bala. Ava mtumejaza. Womro huo uzimiha. Lezaha ilo lizimiha. Subhanallah. Subhanallah. Ema zetwa ni wakadunia ni pia. Wasiwa nsi wakazale kafu. Wasasanyiwa. Hama wanru wa ulo yao wafe. Hata iblisa shetwa. Hajihumbu wa usowahi uhantua wansi. Hasasanyiwa na kafu wansi. Ema jini ni mazetwa ni pia. Walazwa wansi. Walaziwa wansi. Waroha kwa tujaudisa. Wasasa yata shetwani mko miyi sasa ni wahamangufu. Shetwani nge harumadanshi. Watangazi wa kufurufe duniani.
haina mrongo zaka ya wabudu wa tina mungu. Zila zwa wansi, yejini zila ziwa, hata miro ya maji, ya wabudu wa mro wa maji, uhumuye maji. Ya dambo buhaira tu sawa, umro wa maji. Uto huma ye maji yala ya humisi wakajalisa. Yeza jirinda zivi, mzata mtu menge hondani. Halafunga po wadzadze wa hili, ya mzima ya gambo umu Abdurrahman. Halambo shifaku, umu Abdurrahman. Itzila yiswafi shifa, zata Abdurrahman. Ngabu wasadu wa gambo, baraka. Umu wandu wa hili, wakayabo, wa mzata mtu manzo zae. Halafuwa rohabo nze, zata mtu me, sheikoza shija, mkwanzo ya zae. Basi mzadza mtume ya mzo ya zaye, mzadza mtume ngurambi, hamba raaitu nuran, hamba tiwono mwenje, wanu, imtala albayt. Ujaya ye nyumba yi unishia, ye nuru ila tiwono yiruhoba hame mwana ya kuruwa. Wanda mtume mzwa roge, Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hamba tiwono nuru ya mwenje uro uharime plasi vala mwana ya kouzalu. Hamba tiwono nuru rahamtu mekajaruwa. Hamba mbendu ya tende ya roo. Hamba tiwono nuru iunishi ya ye nyumba kamili. Ye nuru ila hata ibu wawo mlangu. Mlangu. Mzadza mtume hamba raaitu kusura sham. Hamba tiwone siwa ze nyumbane ze pale za kaharima zanti za siri na Jordan. Nambwa kusura sham. Mrulo maka. Mwenje wa unika hata ya wonesi wa ze nyumba. Zilo shami. Zilo siri na Jordan na Liban. Hamba raitu kusura sham. Wa kusura lfus. Hamba tiwono hata zanti za Iran na Iraki na Rusiho. Hamba tiwono ze pale ze nyumba zilo iho. Mzadze wa Abdurrahman wa Bashifa. Hamba sirikabu mlango juu. Riwono mwenje uobo wa hako mbinguni. Walifajiri yao. Hata tiwono ze nti mahala hule. Natuparu huona nyumba zijisao zijisao. Yonur. Hamba warambiyo. Wala mzadze Abdurrahman ni wabo. Ashifa. Hamba rirambiyo. Wora wona wa mlango wa buha, wa mwenje wa unishia, do mwenje wa unishia, wenda ata hula, riwona wa ze nyumba za unishia hula, no mwenje, hamba rishanga ya rirambio. Hamba hurambio rija, rihundu wala mzadze, amina nguzayo. Allahu akbar. Wala mzadze, amina, asizaya. Ye mashetwani, wasamizi wabonti kwa tujomba habari jirio. Yende imana wako wa sangu wa ze telefoni za hawa zikazire mwa balance. Ukanga wanga wa begeo. Shetwani yati mbihanyo. Wa mtume ya vumbu lobo ya zalu hawa. Auka shetwani ya kajiliwe kanga zambao. Shalhamdulillahi tapie kwenye mashini. Yenjeze pisansi. Awasa kabati ujwa mbake tuwele. Uka tapie mashini uyo. Yudwa yenjeze pisansi. Yentenjeze. Alhamdulillah. Eza jirindazi, ema zetwani wala zwawonzi, ema salamu ya laziwa, ye niro ya majizimia, leza halaka ulo abudiwa iho, lizimia, ye dunia ngiyo kufurufeka batu ujomba habari jiri, womwenje ula unishia, mzadze wala warambiyo, wawa ili wajewa kundubala mzadze amina nguzayo. Basibu haji, waparisa mtume, hatendeze mihono, haikazabonzi, hajusa shehitwa, hangalia, hombinguni, wangalo kumbinguni. Vahu wadzadze wa ili wala. Mzadze Abdurrahman. Yada mbdo mashifa. Hamba tiwono nyora. Ya unika kumbinguni. Ye nyora yonja paru yuona dunia. Hamba tiwono nyora. Wukoye nyora etuali. Ijabo mboju harima zambingu. Iunishi ya kata. Hamba nja paru wana etuali hamaniyo. Ulande wangu mzadze Abdurrahman. Hamba nabu mlango juu. Woni wona amaga mwana twali yunika hamba tiwo mtume hakazeni kono boti ndatse Abdurrahman do abatsuno mtume kazeni boti ndabona mtiti yasa hamba duseni kono jangwa ngalombingo hamba basibona wole mna mwana mtume yakazeni kono boti ya dusa shitswanga la wombinguni hamba tiwo no bojume mwenyunda de wango hamba tiwo no mwenje wakahoda honi unishi ya hata mbungu no bonze do mwenje hamba mbungu no bonze
hatomla ngubu hayenu rungu ya inji no mwenji wa unishi ya tawonte. Wala mtata Abdurrahman nguwelezo kani. Wakaana nujuma tatasakat. Wakaana nujuma tatasakat. Mtata Abdurrahman amba zenyora. Zitengele ya hambwari. Hata tinja ugara. Tifikiri zenyora nga zidzuba uwonti. Subhanallah. Amba wakaana nujuma tatasakat. Hamba mauri zinyora zisishuka fonti. Hamba zinyora tiwono zijubu hambwani. Ziuni hakata. Amfikirube senga ziwao. Haukanja parona za zuba hambwani kelila. Zisa zijubu hambwani ziuniha. Umuinje uniha wada huwani zinyora zijubu hambwani mwono uniha hata. Mzadzei Abdurrahman amshangayo. Zinyora nga zijuka upuha. Hamba tipara wala mzadzei wa mbabaraka. Saba kuja. Zinyora nga zipuhao. Zinyora zijubu hambwani nga zuni hao. Katujua. Ukawalande malaika wa Mwenyezi Mungu. Wasawajaza homa inguni. Waje wazalise ekairi wahezi umbe. Walande malaika wa zubu. Zembingu ziunishiwa. Zinyora ziuniha. Ziuniha. Zembingu zisangizo kuvurufeha uke alfajiri ya leo mwezi 12 ya Rabi' al-Awwal ekairi nguzalwa wala zenyora wala nde malaika wadzubu hambwani wasawa unishia ya dunia. Allahu akbar. Eza jirinda zibi yakulu baadhu ulama ngabo baadhi wanazuni mweleza mzadze amina ye mwana yandi soroha ya kaza ye nihono bonti ya jusawa uso yanganamo juu فرأت في السقف مريم بنت عمران ميزم قوتي نازم شنو هابولي يا مزاد امين وكاتي متومي يا روحا يا كازيمي هونو وانت يا جوسا انغالو هومبيوني زينو رازاوني شي حتى مرونو غازي زوباو بس وانا زونا بوكان ففتح الله عليه ميزم قابولي يا مزاد امين هاريمي سقف يا هيجاو hawono mru hamade karika za tele matiyo shanga wofu yukenda tuki yukenda yungono sirilo na tele banu mni wonao wenga we Marseille wenga we Paris wenga we Bordeaux wenga we dahungoni wono tikanti banu yotele fatuze mnyezi mge tele ya hai mratu kusukutabe izo ndrabu kenda tuki yukutone kwa tati nga rona yotele mrakanti nguono za jiri marika mrakanti nguono yotele mnyezi mgu habuli ya tele special habuli ya mzadze amina wakatula we mwena ruhao. Handi lokati mwana ruhawo handi sowona mzadze Mariama mzadze mtume Isa ede mana udungu ishukana fa ajahal makhadish la udungu ishukana hashekoza shahahe hadarat umma hadarat yani nini ummu layla ulidihi Asiya wa Mariama fi niswati min hadhihi qudus yani udungu ishukana wa mtume akauzalwa udungu ishukana Mariama mzadze mtume Isa hajana Asiya wala katoka mtume Musa haja udungu ishi tukaba nu waja jawa himijau hamami ndike lino وتفكر كبل حضر أمه ليلة مولدي أسي وكبل أسي حجه من جواهي ما كانت داينا مزدزة ولا أمي عبد الرحمن ومزاني الساو لا ينمنا وكو خذوريا من يسمقها بولي مزدزة آمينة بسيها ونو وجوه نقوانو مزدزة وجيسو وصرايا مزدزة ولا وصرايا قوما بيوكانا مي مريم مزدزة متوميس يسمقها نبوليا إلي نخجلو زاديني hujilia uzade wa uzayawe kairi wake ziumbe mtume Muhammad. Ni Mariama binti Imran. Felistasio waka uzaye kairi wake ziumbe. Hadi halu mzaka uke kote uso ni uju. Nguonu mruwa sate na surwai. Kumambio, nimi Asia na kana lolo ni Firauna na amini mtume Musa. Alafuna ulo ya ni Firauna sababu ndedini. Tiruhusiwa ni Mwenyezi Mungu. Ili ni hudhurie wa uzayawe kairi wake ziumbe. Salamu amina ngamuhula ulio. Zadze amina ngamuhula ulio. Subhanallah. Subhanallah. Hardaka uka kasa tena. Warat. Warat. Ukhtu Musa. Haize kiswa za wana tumuta. Ukhtu Musa. Harda wene siwa emwana mshomtume Musa. Dobi nde emwana mshomtume Musa. Zadze amina weyaza haunesu emwana mshomtume Musa tena. Haunesuwa akotetina. Mrujiso harmwisa kafu. Gumla uliungu ishiwe sauti, nguishiwe sauti, nguono tena za suraja, nguduwa wanaja, watuja, hamada borabuli wateleri wana ukele, nguduwa wanaja, hamimi Fatima mwana wa, mwana mshomtume Musa,
Wola ya heki iswa ya kenda ya juwe ukale sanduku ya bweta ya chilo mtume Musa ila tuwa jau. Dami mwana mtume Musa wola ya kufungularu mweki iswa jau. Gudua wana jau. Hardika wane siwa swalihin na wandu maramgu wenji wabira. Swalihin. Wanashe wenji maramgu wabira harumaze kaumu zabira. Hata ya kiswa wiyo yeleza ukana hata ummi Ibrahim. Hata mzadze wa mtume Ibrahim Hajar. Mzadze mtume Ismail Hajar. Mrumsha mtume Ibrahim Hajar. Na Sara. Mzadze mtume Isaka. Wawuli watzenu wakati amina kauza ya hawonesi wawo hawali.